kweli mbona hata sisuru na majira yenu msange spungu ongea ukweli ndo mayonya mbulo nyore tena mchuru ni kores wacha kuniharibia ndo spungu es chafa kama utasema sitaka usiseme sitaka au waseme sitaka iwe useme esichafa esichafa sitese sawa. Aleluya. Aleluya. Iyo bungu iyo wajalo wako kubie. Yeah, mama ino bungu. O bungu ama bungu nisijui. Kuna watu hata wamekaa hapa. Hata labda walizaliwa kwa bungu. Mama yako na baba yako walikupata kwa bungu. Nataka nikutoe huko leo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kwa bungu. Siko. Sasa vile mahindi imetoa simbo hivi. Utakuwa na watoto wa mahindi. Nimeambiwa watu huku ni wabaya sana, nimeambiwa kazi yao ni tatu, walevi, hiyo na hiyo. Wamebadilika. Wamebadilika? Tunataka tutoe mtu kwa kichaka. Nitasoma vitabu vitatu. Kitabu cha kwanza ni Mwanzo tatu. Twende sasa kwa message leo. Tutoke kwa story. Genesis chapter 3 verse 8. Tutafika 11. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani. Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu, akamwambia, "Uko wapi?" Akasema, "Nalisikia sauti yako bustanini. Nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha." Akasema, "Ni nani aliyekwambia ya kuwa uchi? Je, mekula wewe matunda ya mti niyo kuagiza usiale?" Hiyo ni tumesema huku sana. Kata likula hiyo matunda kenda kujificha. Na kuna watu wamejificha baada kukula hiyo matunda. Ukitaka kujua mekula hiyo matunda hawata kuja church. Wakikuona na kuambia neema ikwe tuko pamoja, tuko pamoja. Amen. Amen. Baba. Adamu akajificha bustanini kwa kichaka. Mungu akauliza uko wapi, akasema nimejificha kwa sababu nimesikia ukikuja nikajificha. Kuna watu dhambi zetu zimefanya tumejificha. Yes. Makosa yetu imefanya tumejificha. Yes. Lakini Mungu anasema leo toka kwa kichaka. Amen. Nikabiliane na wewe moja kwa moja. Hata kama unajua uko uchi, mimi ni Mungu mwenye nitakushonea vazi. Amen. Na akawatengenezea vazi la ngozi na akawatoa kwa kichaka. Amen. Kuna watu wamejificha. Yes. Kichaka. Wengine wako na watoto. Watoto hawa ni viwete. They don't present them before people. I bless God on my sister. Dadangu mwenye tumezika, watu walimjua, watu wamekuja matanga wengi, watu walinisaidia kwa sababu they knew her, they saw her. We didn't hide her. Amen. Lakini angekuwa ni apostle mwingine, Yvonne angekaa jikoni na asiwahi onekana na watu asiwahi muona kwa sababu ni aibu. Yes. Watu wanaficha viwete wao. Wanaficha shida zao. Hata mwingine leo amefunga tai kama mimi, amevaa vizuri kama mimi, lakini anaficha shida. Leo zinaanikwa waziwazi. Amen. Na tunakutoa kwa kujificha. Kuna wengine mnapiga simu kwa wazazi mnasema ndoa yangu ni nzuri, mzee wangu ako tu vizuri, anaendelea vizuri, na unajua vizuri amekupiga, na unajua vizuri hakupeleki vizuri, unajidanganyisha ndio sifa ikuwe nzuri. Hautaendelea kujificha. Tunakutoa kwa kichaka. Sema nitoe kwa kichaka. Nitoe kwa kichaka. Watu wamekaa kwa kichaka, maisha yao imekuwa kwa vichaka. Wamejificha kama Adamu na Hawa.
Hautahuzunikia huyo mtoto ambaye ako mlemavu. Anaweza kuwa mlemavu lakini atakuwa kuinua familia yenu. There is a time I visited a home nikapata mtu ameweka mlemavu cripple mwenye anataka wheelchair. Amemweka pale anaenda hapo haja hizi wako kwake hapewi chakula kisafi ni kitu ovyo tu. Nikamwambia mama umekosa akasema ni mjukuu. Nikamwambia hata kama ni mjukuu anahitaji kuangaliwa na kutunzwa. Nikapigia mama Sofi simu. Mama Sofi akamuunganisha na governor. Huyo mtoto amefanya hiyo boma imejengewa nyumba, imejengewa choo, wamepewa wheelchair, wanapata mshahara kila mwezi kwa sababu ya kitu chenye walikuwa wanaona ni ovyo. Hiyo kitu chenye watu wanaona ni ovyo kwa maisha yako kinabadilika kwa kitu kizuri. Aibu unaaibika kwa sababu I could do better but I can't kwa sababu ni aibu. Hawezi tembea na wenzako kwa sababu ni aibu. Leo hii kila kitu ambacho kimekukalia chenye kinakuletea aibu ninakiangusha kwa jina la Yesu, ninakitoa kwa jina la Yesu, ninakiweka chini kwa jina la Yesu, nakikemea kwa jina la Yesu. Tuondoke saa hii, tukichome na moto, tukichome na Roma, tukichome na moto. Baba nataka nikusaidie kwa sababu nisikikuacha hivyo itakuwa bure. Kwa boma lako lazima kichaka kitoke. Kuna kichaka kimekwama kwa lango la boma. Ninakipepeta saa hii. Lazima kichaka. Kichaka ni vitu michungu ambavyo uko navyo vimekushikilia. Hawezi enda. Ukitamani atafanya nini? Mtu anatokea pale, mtu anakuaibisha mbele ya wageni wako. Sijui ni vita vya mpaka wa shamba. Mtu anaanza kukutusi kwa sababu ya deni. Mtu anaanza kuchafulia jina kwa sababu ni kichaka. Hautaendelea kukaa kwa kichaka. Ninatumia kibao nilicho nacho. Ninaongea kwa uwezo wa Bwana. Ninaongea kwa nguvu za Mungu. Kichaka. Uko na maisha aibu ni kichaka. Wamepiga